Mama yangu nimejaa kwenye mfumo. Nitapona. Wewe kipande. Njoo. Sasa mimi na kiswali. Shikamoo. Na relax bwana Nalikubali jeshi Safi sana. Sasa hii kofia iweke kwa hivi ikae unyama hivi. Hapo ninakuwa kama vile msoja. Safi sana. Asante brother. Yaani roho ilikuwa shanitoka. Hapa nipigie kimwanga. Mpaki, huyu tunaenda kumnywa supu. Yaani unavaa kama sare za kwaya. Unamfanya kitoweo leo huyu. Yaani huyu mchazi huyu. Ngoja. Hujaona nyumbu amevaa combat kama hizi? Nyumbu. Amepita hapa nilimsalimia. Tumkute sasa hivi. Yaani leo live na Israeli mtoa roho.